Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya upepo ambapo utavuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa. Katika ziwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa tahadhari ya uwepo vipindi vya upepo mkali katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo yanayozunguka ziwa Nyasa, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na maeneo yanayozunguka ziwa Tanganyika. Na kwa siku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo hali ya baridi inatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi yetu, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ni makavu kwa ujumla. Na sasa tuangalie utabiri wa siku nne zijazo. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.